Mheshimiwa Mwenyekiti, neno kiongozi lina herufi zake 8 na linaanza na herufi K. Ile K ina maana ya kwamba kiongozi unatakiwa kukubali kukosolewa na unaowaongoza. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, hili tuna ushahidi kwamba hata serikali ilipoingia awamu ya 3 ilipokuja ile DP World, Mheshimiwa Rais alikubali kukosolewa na waliokuwa wanawaongoza, lakini kwa bahati mbaya waliokuwa wanawaongoza wenyewe hawajakuja na mtidawa, walikuwa wanakosoa tu, hawasemi nini kifanyike. Mheshimiwa Mwenyekiti, herufi ya pili ni herufi I. Ina maana ya kuwa ijue tabia ya watu unawaongoza. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, wote hapa ni mashahidi kwa Mheshimiwa Rais alipokuwa anajua tabia zetu sisi anaotuongoza. Siku ile ya tarehe 3 baada ya kuapishwa na kutoa ile lockdown, watu wote walishangilia na maisha yameendelea. Mheshimiwa Mwenyekiti, herufi ya 3 ni herufi O. Herufi O ile ina maana ya kwamba onesha kwa vitendo. Unapotaka kiongozi kufanya jambo, basi wewe mstari wa kwanza kuonesha kwa vitendo. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, waheshimiwa wabunge, ni wote sisi ni mashahidi. Mheshimiwa Rais alipokuja wakati anaongoza awamu ya 6 tulikuwa na COVID. Alipotaka watalii waje, alikuja na Royal Tour. Manake ile sasa alikuwa anasema, alikuwa ameonyesha kwa vitendo. Mheshimiwa Mwenyekiti, herufi nyingine ni herufi N. Herufi N inasema kiongozi unataka unene kauli thabiti, na sisi wote ni mashahidi. Hata walipokuwa watu wanasema kwamba serikali inakopa, lakini Mheshimiwa Rais alisema kweli, lakini kwa ajili ya nchi na sio kwa ajili ya mtu mwingine. Hongera sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Mwenyekiti, herufi inayofuata ni G. Ile G ina maana gawa madaraka kwa unaoongoza, na nyinyi ni mashahidi. Mheshimiwa Rais kwa hili sio shida zake, alimgawia madaraka Mheshimiwa Popa kakayaacha mwenyewe kule Arusha, na naamini hata mimi kama kula zikutosha naweza kugaiwa vile vile. Mheshimiwa Mwenyekiti, herufi inayofuata ni herufi O. Herufi O hii inasema ondoa uonevu kwa unaowaongoza. Mheshimiwa Mwenyekiti, wote sisi ni mashahidi. Mheshimiwa Rais alipoingia baada ya kuona manunguniko, akaleta tume haki za jinai, tume ya jinai. Na sisi leo wote tunasema hapa hakuna kukamatwa na polisi mpaka uchunguzwe. Manunguniko yameondoka na mambo yanaenda vizuri. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, inafuata ile herufi Z. Zuia migogoro kwa unaowaongoza. Wakati serikali ya awamu ya 6 inakuja, kulikuwa na migogoro mingi sana ya wafugaji na wakulima.